أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يقول الله تبارك وتعالى في كتاب الكريم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون صدق الله العلي العظيم نمو بنزيه wapendwa watizamaji tukiwa katika masiku haya matukufu na siku ya mwezi mtukufu wa ramadhan mwezi ambao umejaa baraka neema na kila aina ya lililokuwa zuri nam tunawakaribisha katika mlolongo wa vipindi vyetu ambavyo tutakuwa tuna mada isemayo qorani e, katika meza ya qorani mada yetu itakuwa katika meza ya qorani nam ni msimu wa qorani ni msimu wa kujifunza qorani ni msimu wa kuwa na qorani ni msimu wa kuienzi qorani ni msimu wa kuifanyia kazi qurani kama ambavyo tutaona katika darsa zetu kwa sehemu ya kwanza kabisa ningependa tujikumbushe sote kwa pamoja nikianza na nafsi yangu na nyinyi wapenzi watezamaji ya kwamba mwezi mtukufu wa ramadhani mwanzo kabisa bwana mtume muhammad salllahu waalihi wasalam alitoa khutba yake maarufu kama khutba shabania ilikuwa ni siku ya mwisho ya mwezi mtukufu pia wa shaban ndiyo aliyetoa khutba hii kwa ajili ya kuweza kuupokea mwezi mtukufu wa ramadhani katika khutba hii tutasoma vipengele vichache vya maneno ya mtukufu wa daraja bwana mtume muhammad wasallam wa ili kuweza kujifundisha na kufahamu tunaishi katika mwezi wa namna gani tumo katika mwezi ambao una sura ipi una e, mema yapi ni mwezi mzito kiasi gani katika mambo ya kheri nam bwana mtume hadithi hii inapokelewa kutoka kwa alimamu ridha al alaihi ssalam ambaye yeye aipokea kutoka kwa بابا زاكي بقكوفكك و أمير المؤمنين علي بن أبي طالب عليه السلام أسد الله الغالب أم أمير المؤمنين علي بن أبي طالب و خطبه كتوكك بنمتمه محمد صلى الله عليه و آله وسلم أكسيما قال إن رسول الله صلى الله عليه و آله وسلم ختبنا dhata yum ya kwamba bana mtume siku moja alitolea khutba akisema ya kwamba ayuha lnas inahu kad aqbala ilaikum shaharullah enyi watu hakika mwezi wa mwenyezimungu umewajilieni lakini mwezi huu una sifa kadhaa kad aqbala ilaikum shaharullah bilbaraka umewajia mwezi huu ukiwa umesheheni baraka kemkem ndani kem yake warahmati ukiwa umesheheni pia rehema za mwenyezi mungu usamehevu wa mwenyezi mungu walmaghfira na msamaha wa mungu shahru huwa inda llahi ni mwezi ambao kwa mwenyezi mungu subhanahu wataala afdal shuhur ndiyo mwezi bora zaidi katika miezi e, ambayo tunaishi katika huu ulimwengu nam katika kuendelea kuelezea utukufu wa mwezi huu anatuambia kwamba wa afdhalu hu afdhalulayam maneno haya asema bwana mtume ya kwamba hata masiku yake katika E, mwezi mtukufu wa ramadhani masiku yanayopatikana ndani ya mwezi huu ni bora kuliko ambavyo e, yale masiku mengine yalivyokuwa na ubora ambayo yako nje ya mwezi mtukufu wa ramadhani yani katika miezi mingine yote tukija katika miezi ile 1 masiku yake pia e, kuna masiku maalumu kama ilivyokuwa e, usiku wa nusu ya mwezi mtukufu wa shaaban ambao ndio tumeuwacha hivi e, masiku karibuni yaliyopita na hali kadhalika pia tukifahamu kwamba e, siku ya ijumaa e, na masiku kemkem ambayo yanapatikana katika miezi mingine ambayo ni masiku bora lakini sasa bwana mtume atuambia ndani ya mwezi mtukufu wa ramadhani masiku yake ni bora zaidi kuliko masiku mengine yoyote yale ambayo yanapatikana e, katika miezi mingine pamoja na kwamba masiku yale pia yana ubora lakini ndani ya mwezi huu ni bora zaidi e, kuliko masiku mengine yote akiendelea akioleza pia masiku, usiku wake masaa yake ni bora kuliko masaa mengine muhimu ni hapa tukimalizia bwana mtume atuambia kwamba huwa shahrun duitum fihi ila dhiafatillah ni mwezi ambao sisi ni wageni wa mwenyezimungu subhanahu wataala ugeni wa mwenyezimungu unamaanisha nini nam ni kama leo hii e, tunaona kwamba misikiti inajaa Eh, maeneo ya kutenda kheri katika mikusanyiko ya, ya kheri yenye kumtaja mwenyezi mungu yenye kutaja yaliyokuwa mema tunaona watu wanakithiri wanajaa hii ina maanisha ya kwamba ni mwezi ambao ndani yake wale watu wanakuwa ni wageni wa mwenyezimungu hiyo unapomwona eh, mja amekuja msikitini amekuja katika vikao vya gheri ambapo kipindi kingine alikuwa haonekani usishangae na kustajabu ukasema hey, hawa tena wametokea wapi mbona misikiti jaa mbona huseinia zinajaa mbona katika makumbi ya kumtaja mwenyezimungu yanajaa katika vikao vya kusoma qurani watu wamekithiri usishangae ukashangaa uka, uka kwamba ni kwa nini wanakuja na ukasema hawa walikuwepo wapi siku zote la hawa ni wageni mwenyezimungu subhanahu wataala hivyo hatuna la ziada zaidi ya kuwakaribisha wageni wa mwenyezimungu subhanahu wataala kwa sababu vikao hivyo ni vikao vya mwenyezimungu misikiti hiyo ni misikiti ya mwenyezimungu hoseinia hizo ni huseinia za mwenyezimungu hivyo ndani yake hawa watu wamekuja katika ugeni wa mwenyezimungu na wala hawakumfata mtu yoyote ile ili washangae au uhisi hawa wametokea wapi mbona masiku mengine a wapo la hawa ni wageni wa mwenyezi mungu na wapo katika nyumba za mwenyezi mungu inabidi waheshimiwe wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh